That's now to get to the message. Na nilikuwa na sababu ni kuambie tuingie ndani. And I had a reason to tell everybody to get in. Kuna mambo mawili ama moja yenye nimepakisha itakuwa ya baadaye. I'm remaining with one thing to say later. Lakini kuna kimoja yenye ningependa tugawe pamoja na wewe. But there is one which I want us to share. Ujumbe ya siku ya leo, the message of today, ni mavuno, is reaping, harvest. Ni muda mrefu sana, for a very long time, nikiwaelezea kwamba sina ujumbe wowote kuhusu ugonjwa ambao umekadhabisha umesurutisha sana miti na watu tofauti tofauti. For a long time I told you I don't have a message regarding the pandemic that has maana sikuwa ninataka nikuambie tutaomba namna gani ama tutafanya namna gani. Because even I didn't have a formula of how to pray. Lakini nilikuwa tu ninafuatilia kama Mungu atanielezea nitakwambia. But I kept following in the spirit. If God will tell me, I'll tell you. Ile wiki ingine nilikuambia kwamba the other week I told you that. Siku ya leo nitakwambia chenye Mungu amenena kuhusu hiyo ugonjwa. Today I'll tell you what God has said. Na ningependa watu wote, and I want everybody, sio kwa kanisa tu ama kwa hii Kenya yetu, not only here in Kenya or in bali nitasema mpaka hata dunia nzima wapate kuelewa vizuri. I'll say for the whole world to have it. Bwana asifiwe. Amen. Ninaamini hapa tunapeleka vizuri kwenye kamera yetu. We are taking it properly using our camera. Maana nitanena sasa kwa watu wote. Because I'm speaking to the whole world. Na kama unataka kuelewa ama kujua vizuri ama kufahamu vizuri, if you want to understand it properly, kuna ishara moja yenye utamuona. There is a certain sign that you are going to see. Ishara hiyo moja yenye utamuona, the sign that you are going to see, huenda kukawa na mvua mkubwa. There might be a very big rain, lililoandamana na mapepo ama upepo, being followed by storms, yenye itafunja manyumba na hata kusomba watu kwa mafuriko, which may break houses and even carry people. Na utaona kwa miji tofauti tofauti, and you will see in many countries ukifanyika hivyo when it is going to take place. Mimi mwenyewe, I personally, nilikuwa kwa maombi. I was in prayers. Na sio maombi ile ya kufunga, sio maombi kubwa ile yenye tunaona ni maombi makubwa. It was inside the big prayers of praying and fasting. Na since nilivyokuwa ninaelewa huwa inakuwa ni kawaida kwangu. It is normally ordinary to me. Na zingine kuondoka, to move out. Kwenda kwenye roho ama kuondoka na kuacha ulimwengu. In this it is normally ordinary for me to move out of the to move into the spiritual realm. Na nikaanza tu kutoka kwenye hii mwili wangu na kuanza kuwa roho. And you know, I changed from being mortal. Na nikaanza kupaa juu. And I was up in the sky. Na nilipokuwa juu, when I was actually there, nikapelekwa hadi mnara mkubwa. I was taken to a certain tower. Na nikasimama mahali pale. And I stood there. Lile mnara kulikuwa na moto. And there was a certain fire. Ilikuwa inawaka kabisa kubwa. Around that particular tower. Na nilipofika pale. And when I was already there. Kuna mwenye alikuwa mahali pale yenye sikumuona uso wake. There was a certain person that I didn't see. Lakini nikaambiwa mimi mwenyewe nikae hapo. And I was told to stay there. Maana kuna kitu yenye ninataka nikufundishe. Because there was something I was to be taught. Na nilipokaa pale. When I stayed there. Kuna vitu viwili venye silianguka kwenye dunia. Two things fall on the earth. Na hizo vitu viwili, and those particular two things, kama ningekuwa na mchoro hapa ningekuchorea. If I had a certain place to throw our lander. Na hizo vitu viwili, and those two particular things, vikaanguka kwenye dunia. Fell on the earth. Na moja baada ya nyingine. One after the other. Na ilipofika kwenye chini ya dunia, when they were already on the, mimi nikaambiwa fuatilia, I was told to follow them up. Hata na wewe uende, go
uangalie jinsi wenye watafanya. And look at what is going to happen. Na nilipokuwa ninataka kuteremka sasa kushuka chini kuangalia. When I was about to come down in order to see. Nikaambiwa utapitia juu. I was told you are going to be above. Vile viumbe viwili vitapitia chini. And the two creatures are going to pass down. Na kitu ya kwanza yenye nilishuhudia juu ya vile vitu. The first thing that I saw when I was above the two. Nikaangalia kuna maua fulani. There was a certain flower. Yenye ilikuwa inaonekana na ilikuwa imemea kabisa kwenye dunia. Which had grown above the heart. Na hiyo maua. And that particular flower. Nafikiri Jerua alinifanyia makosa sababu nilimwambia jana niletee. I told him to bring the flowers. Na nikamlipia lakini aliniambia ataniletea na hakuniletea. Our brother Cheruiyot was supposed to bring. Nikaambiwa mpaka mahali yenye nitapati lenye hiyo maua itapatikana. I was told where the flower is. Ni kwa shamba fulani. In a certain farm. Na nikaenda jana nikatafuta. I went there and I looked for it. Na nikapata lile ua. And I found that particular flower. Na ningetumia leo kuwafundisha. And I was supposed to use it. Na ningependa kama ingekuwa leo hii hiyo video angechukua. If it was today the video will have captured. Nilipomuona. When I saw it. Nikaambiwa hii maua inafanana na kitu gani. I was asked. What does this particular flower is? Nikaangalia inafanana tu na maua. And it was just an ordinary flower. Nikaambiwa la. I was told no. Hii maua. This particular flower. Ni maua yenye inaangamiza dai ulimwengu. Is a flower that is going to destroy. That is going to destroy. Inafanana na maua. Inafanana na kitu yenye inaangamiza sasa ulimwengu. It resembles what is destroying the whole world right now. Na hii wakati nilipomuona hii maua. When I saw that flower. Kile vile viumbe viwili sasa. The two creatures now. Zikaanza kufuna. Were began maua yote ilikuwa kwenye dunia. They began to harvest all the flowers of earth. Ilikuwa inatoka kwenye mti mwingine hadi mti mwingine. From one country to hadi mwingine. From one country to the next. Nikaangalia zile viumbe viwili vikifanya hiyo kazi. Two creatures actually doing that. Na wakati huo nikaanza kufunuliwa kuhusu mafuno kwenye Biblia. I was shown about reading. Ya kwanza ilikuwa inatoka kwenye kitabu cha Marko mlango wa 4 mstari wa 22. The first one was from the book of Mark chapter number 4. Na wakati nilipoangalia. When I saw it, hebu tufungue mahali pale. Ningependa uteke sikio lako vizuri. I want it to be keen. Ili unapofunga mapua na mdomo, so that as you close your nose and your mouth, unaelewa ni nini kinafanyika kwenye dunia. You know what is going on. Nitakuelezea wacha hapo kwanza. Tuingie kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 15. The first one is the book of Peter. James. The book of James, I'm sorry. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 15. Chapter 1 verse 15. Biblia inatuambia, alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Na ile dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti. Of verse 15 the Bible says, then desire when it has conceived give birth to sin, and sin when it has fully grown brings forth death. Hapa ni mafundisho sasa ya kile kitu yenye inamea ndani ya nafsi ya mwanadamu. I have a teaching regarding what grows inside the life of man. Kuna kitu yenye inaitwa tamaa ya kuwa na tamaa ya kuwa kufanya kitu fulani. There is something to do with desire to do a certain thing. Hiyo kitu ikianza kumea. And when that desire grows. Inakuwa. When it grows. Na ikikuwa. When it is fully grown. Huanza kuzaa dhambi. It gives birth to sin. Na ukizaa dhambi. And when it keeps birth to sin. Dhambi inaanza kukua. That, I mean, the sin fully grow. Na ikikuwa. When it is full grown. Unaanza kuzaa mauti. It gives birth to death. Hiyo ni kitu yenye inakuelezea. Hiyo kitu inakuelezea kuhusu maisha ya mwanadamu. It tells you about the life of a human being. Tuingie kwenye kitabu cha Mariko. Let's get to the next book, the book of Mark. Na ningependa kama utaandika hapo vizuri sana sababu if you are able to write, can you do it
accurately. Wiki ijayo nitakufundisha kitu kingine. From next week we'll follow almost the same teachings. Mariko mlango wa 4, Mark chapter number 4, kuanzia 22. From verse 22. Biblia inatuambia, the Bible says, kwa maana hakuna neno lililositirika ila makusudi lije likadhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije likatokea wazi. The Bible says in Mark chapter number 4 verse 22 that for there is nothing hid except to be made manifest, nor is anything secret except to come to light. Hilo ni ujumbe mkubwa yenye nilitangulia kusikia. This is a heavy message that I have. Hakuna kitu kilichofichika yenye haitakuwa haitaonekana wazi. There is nothing that is hid which will not be manifested. Maana ni kwa sababu gani Mungu alitaka tusikie hili ujumbe kwamba kuna kitu yenye kinafichika lakini litaanza kutambulika wakati wa mwisho. There is nothing that is hid but it shall be manifested later. Tunaishi kwenye nyakati ama wakati wa dunia wenye wanajidanganya kwamba wanampenda Mungu lakini Mungu hayupo ndani yao. We live in a time where people cheat themselves that we love God whereas they don't really love God. Wengi wanamiliki makanisa makubwa makubwa lakini hawajui Mungu. Others attend big churches but they don't know God. Ndani ya mioyo yao wanaelewa vizuri hatuna Mungu. Inside their lives they know they don't know God. Lakini juu wanashuhudia kwamba ni watu wa Mungu. But outwardly they pretend to know God. Hiyo ni jambo ya kwanza yenye kitatendeka na kitafanyika kwenye ulimwengu wa sasa. That is the first thing that will take place in the world that we live. Tuendelee kusoma. Let's continue reading. Biblia ikatuambia, and the Bible continues to say, mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. If any man has ears to hear, mtu akiwa na masikio na asikie. If a man has ears to hear, let him hear. Nini Roho Mtakatifu inatueleza mahali hapa? What is the Spirit of God telling us here? Watu wote wana masikio. All people have ears. Lakini sio watu wote wenye masikio wanaweza kusikia na kuelewa neno la Mungu. But not all people are able to hear. Bali kuna wale wenye wamefunuliwa siri ya mbinguni kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni masikio ya ndani. There are those who have inner ears. Sio watu wote wenye wanahubiriwa wanapata kuelewa neno la uzima wa milele. Not all people understand the word. Bali kuna wale waliochaguliwa moja moja wenye wanapata kuelewa vizuri neno la Mungu. But there are the few who have been chosen who should understand the word of God. Endelea kusoma. Amen. Kwa maana kwenye kitu atapewa, mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. First number 25, for to him who has will, for to him who has will more be given, and from him who has not even what he has will not will be taken away. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Yule aliye nayo ataongezewa. The one who has will more be given. Na yule asiyekuwa nayo atanyang'anywa hata aliye naye. And from him who has not even what he has will be taken. Walio nao ni kina nani? Who are these who have? Wale walio na Kristo Yesu ndani ya mioyo yao watainuliwa na kubarikiwa. Those who have Christ inside their life. Wale walio wanaojidanganya wanayo na hawana, and hata kile alicho nacho kidogo atanyang'anywa. And those who lie that they have, even the little that they have will be taken away. Ile maombi yako kidogo yenye hauchochee, the little prayer that you don't start, utanyang'anywa, it will be taken away. Bali wale walio na hamu ya kuomba kwenda mbele za Mungu kuabudu kila mara wataongezewa na watainuliwa tu. But those who have the desire to worship God, something will be harder unto them. Hii ni kumaanisha kuna watu wenye watazimia kwa wokovu maana watanyang'anywa.
It means there are those who are going to die in salvation because. Ishara ya hili neno ni wakati huu ambao tunayo sasa. The sign of this particular one is now. Wale wenye hawakuwa na Kristo ndani ya maisha yao. Those who didn't cry up Christ inside their life. Hawawezi kuhudhuria mikutano ya Mungu. They cannot attend a meeting where Wala, God is there. Wanaogopa korona. Because of the fear of korona. Wokovu wao umedidimia na itakwisha. Their salvation will remain. Na wale walio na ujasiri na imani kwa Mungu wanahudhuria ibada. And those who are courageous and have faith in God. Hiyo ni ishara yenye inafanya kazi wakati huu. That is a sign that is taking place right now. Kitu kingine. The next thing. Yesu akaanza kuongea. Jesus began to talk. Wamidhani. Using proverbs. Ni kwa sababu gani? Why? Kuna watu wa ufalme wenye wanapaswa kuelewa. There are people who belong to the kingdom. Na kuna watu wasio wa kifalme wenye hawapaswi kuelewa. And there are those who does not belong to the kingdom who should not understand. Wale waliochaguliwa na Mungu wasikie. The few who have been chosen by God. Na wale ambao sio wa Mungu wasikie na wasielewe. And those who don't belong to the kingdom of God, they won't hear and they won't understand. And he says, ufalme wa Mungu, and the kingdom of God, ni kama mtu aliyemwaga mbegu akamea na kukua asivyojua yeye. And he said, the kingdom of God is as if a man should scatter seed upon the ground and should sleep and rise night and day. Ufalme wa Mungu, the kingdom of God, ni inafananishwa na mtu aliyemwaga mbegu juu ya mti. Is as if a man should scatter seed upon the ground. Bwana asifiwe. Amen. Yule mpanzi akaanza kumwaga ile mbegu yake. The sower broadcasted the seeds. Akaanza kumwaga mbegu. He broadcasted the seeds. Na alipomwaga mbegu nini kilifanyika? And when he planted the seed. Nataka uelewe vizuri. I want you to understand. Sababu ninakufundisha kuhusu mavuno. Because I'm teaching you about how. Sikufundishi kuhusu mpanzi ama kupanda. I'm not teaching about planting. Ninakufundisha kuhusu mavuno. Rather about harvest. Biblia ikatuambia. And the Bible says. Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana. Verse 27, and should sleep and rise night and day. Nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. And the seed should sprout and grow, he knows not how. Maana mti uzaa yenyewe. The earth produces itself. Kwanza jani. First in the blood. Tena suke. Then the hair. Kisha ngano pevu katika suke. Then the full grain in the hair. And yule mpanzi alipopanda. When the sower sowed. Udongo na maji ukaanza kufanya kazi. The water together with. Yule mpanzi haelewi jinsi mbegu atakaoanza kuota na kumea. The sower does not know how they are going to grow. Lakini kitu cha kwanza huyu mpanzi kushuhudia ni kwanza mimea kwanza kupomoa udongo na kwanza kutoa majani. The first thing the sower will see are the blades or the leaves of that particular plant. Ya pili akaanza kukua na kupata mti. The second one is the stem itself. Ya tatu akaanza kuota na kuanza kuweka mbegu. And the third one it began to bear the grapes. Hiyo ni mfano. That is an example ya mwanadamu. That is a symbol of a human being. Na ulimwengu. And the whole heart. Neno la Mungu ikatuambia. And the Bible says, hata matunda yakiiva, but when the grain is ripe, mara aupeleka mundu kwa kuwa mavuno yamefika. And at once he puts it in the sickle because the harvest has come. Hallelujah. Amen. Unaelewa hapo vizuri? Do you understand that? Akianza kutoa matunda ama matunda yakianza kuiva, when the grains are ripe, anaanza kupeleka suke. He takes the sickle na kuanza kuvuna lile matunda
and start harvesting the grapes, ili aipeleke, so that he will take them to the barn. Kama unaelewa, nyosha mkono wako juu. If you are following, can you raise up your hand? Nikawa nimeanza kufuatilia zile viumbe viwili, and I follow the two creatures. Na kazi ya zile viumbe viwili ilikuwa ni mavuno. And the two creatures resembled harvest. Walikuwa wakikimbia kupita juu ya maua na kila kitu yenye ilikuwa kwenye dunia na kuvuna. They ran above every kind of plant and flower to harvest. Na walikuwa wakizonga kwa kasi sana. And they were moving with a very high speed. Na hapakuwa na jinsi ya kusimamisha wasiendelee na mavuno. And there was no way to stop them not to continue harvesting. Mimi nilikuwa ninauliza yule mwenye alikuwa akinena na mimi nitakuwa moja ya wale wenye watafuna, nikaambiwa hapana. And I asked whoever was in charge of me that should I continue harvesting. Wale viumbe wataendelea na mavuno. And I was told that the two creatures na, their work was to wakaendelea na mavuno. And they continued harvesting. Kitu cha kunishangaza ni kuwa, and what surprises is this? Mashamba yote ama miti yote haikuwa sawa. All countries were not the same. Kulikuwa na mti yenye ilikuwa na mavuno mengi. There were places with bamba harvest. Kulikuwa na miti mingine yenye walikuwa na mavuno hapa. And others had no seeds. Kitabu cha Mathayo mlango wa 15. The book of Matthew chapter number 13. Sijui unasikia hii ujumbe ikiwa namna gani kwa maisha yako. I don't know how you are getting this particular message. Myself, I'm being satisfied. Today, I want you to understand it properly. And if you want to know it deeply, you look for it. Chapter number 13 of Matthew, verse 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Another parable he put before them saying, the kingdom of heaven may be compared to a man who sowed good seed in his field. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu kati ya ngano akienda zake. But while men were sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. Ninataka uelewe hapa vizuri. I want you to understand this whole problem. Umeelewa Kristo Yesu aliposema kwenye kitabu cha Marko mlango wa 4. You have understood what the Bible says in the book hapa of Mark. Hapa ni mara ya pili sasa Kristo Yesu akinena kuhusu mbegu na yule mpanzi. This is the second part where Jesus talked about the sower. Yesu akasema mpanzi alienda akapanda mbegu njema. The sower went and sowed good seeds. Na alipopanda ile mbegu njema, when he saw the good seeds, alipokwenda kulala adui akaanza kuingia na kupanda magugu. The enemy came and grew and planted the weeds. Kristo hakuwa ananena juu ya mbegu ya kawaida, bali alikuwa akinena juu ya neno lake na wokovu wa kweli na wa uongo kwa watu wa dunia. Jesus was not talking about the sower and the seeds. Rather he was talking about his word and those who plant them. Na popote nitakapofikia hili neno nikinena siku ya leo, and wherever I'll speak about this word, ninataka nikuulize, ulipokea injili ya Kristo Yesu ya ukweli ama ni ya uongo? I want to ask you, did you accept the true word of Christ or a different word? Neno la Mungu ikazidi ikatuambia kwamba, and the Bible continues to say, wakati alipokuwa akienda akalala, when the sower, adui akaja na akaanza kupanda juu mbegu mbaya, the enemy came and planted the weeds. Verse 26. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. So when the plants came up and bore grain, then the weeds appeared also. Hallelujah. Amen. Kanisani kunawezekana kuwa na magugu. In the church, could there be weeds? Atuseme la, tutasema ndio.
we are not going to say no, but rather they are there. Liko ama aliko? Are they there or they are not there? Yameja. There are many. Nitakwambia tukianza kuteremka na kuendelea kujifunza. As we move forward, I'll be able to tell. Na uende ukawa ni moja ya wale magugu yenye Biblia inatuambia. And you may be even a weed with the Bible is telling. Bali popote kwenye hii ulimwengu ambao tunayo sasa. Where we are in this particular planet. Biblia inatuambia. And the Bible says tukiendelea. As we continue. Watumwa wa mwenye nyumba. Mstari wa 27. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? And the servants of the householder came and said to him, Sir, did you not sow good seeds in your field? How then has it weed? Kristo Yesu alisimamisha wokovu wa ukweli kwenye kanisa lake. Jesus established the correct salvation in his church. Na akajenga akawa mmoja wa lile jiwe kuu la pembeni. And he became a cornerstone. Yeye angeweza kusimamisha nyumba yake na watu wake wa kuabudu kwa roho na kweli. Amen. Lakini yule adui akaja akaanza kupanda magugu juu ya kweli ya neno la Mungu. And the enemy came and sowed the weeds on top of the correct seed. Wale sasa wachungaji ama wale wakamwendea Mungu na kumwauliza, "Je, si ulipanda mbegu njema kwenye shamba?" They went, the servants went and asked their master, "Did you sow the correct seed?" Nini kumefanyika maana tunaona magugu yamejaa? What has happened? As to why there are weeds all over. Bwana akamwambia nini? And the master said, mstari wa 28. Verse number 28. Akamwambia adui ndiye aliyetenda hivi. He said to them, an enemy has done this. Watumwa wakamwambia, the servant said to him, basi wataka tuende tukayasanye. Then do you want us to go and gather them? Ninataka ushike hapa vizuri. I want you to understand this well properly. Akasema la. And he said no. Msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja naye. But he said no. Lest in gathering the wheat you root up the wheat. Tutamuondoa mwenye dhambi kanisani, tutakataa mambo yake ama tutafanya namna gani? Are we going to tell the sinner to move on? Yesu akamwambia, Jesus said, "Musiangoe, don't approve them. Mtaacha zimee na ngano. They will grow together with the wheat." Hebu tusome tuelewe vizuri. Let's read so that we can understand it properly. Mstari wa 30. First 30. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wafunao, yasanyeni kwanza magugu, myafunge matita, mkayachome pale ngano, ikusanyeni galani mwangu. First number 30, let both grow together until the harvest, and at harvest time I will tell the reapers, gather the wheat first and bind them together in bundles to be pan, but gather the wheat into my barn. Who is to be harvested? Ni nani anafaa afunwe? Eh? Ni nani atafunwa? Who is to be harvested? Or what is to be harvested? Ni kina nani watafunwa kuwa wa kwanza? Who are these who are going to be harvested first? Ni ngano ama ni magugu? Are they the wheat or the wheat? Ni ngano. Ni magugu. Hallelujah. Amen. Nimekuambia unisikie vizuri. I told you, can you follow me properly? Kristo Yesu akasema, acheni sote zipate kumea.
Jesus said, allow everything to grow. Na wakati watakapo imba, and during harvest, nitatumana wale wenye watafuna. I will send my servant. Na kwanza watafuna magugu, and they will begin harvesting na kuyafunga, and tie them in pandos, na kutupa kwa moto, and throw them to the fire. Hallelujah. Amen. Wenye watafunwa wa kwanza ni magugu. The weeds are the first one to be gathered. Biblia ikatuambia ni. And the Bible says, ya pili, the second one, wale wenye watafuna, the second one which are going to wale wenye watafunwa ni ngano. The second harvest are actually the wheat. Mstari wa 36. Verse number 36. Kisha Yesu akawaaga mkutano, akaingia nyumbani. Then he left the crowd and went into the house. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. And if the disciple came to him saying, explain to us the parable of the wheat. Akajibu akasema, He answered. Asipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. He who sowed the good seed is the Son of Man. Asipandaye mbegu njema ni Kristo Yesu. He who sowed the good seeds is Jesus himself. Hallelujah. Amen. Ninakataa roho ya usingizi katika jina la Yesu. Yadhalini sana. Mwenye anayepanda mbegu njema ni mwana Adamu. Whoever sow the good seeds is the Son of Man. Ya pili, the second one. Asipandae lile konde ni ulimwengu. The field is the world. Sile mbegu njema ni wana wa ufalme. And the good seed means the sons of the kingdom. Na yale magugu ni wana wa yule muovu. The weeds are the sons of the evil one. Hallelujah. Amen. Sile mbegu njema the wana wa Mungu. The good seeds are the sons of God. Na zile magugu ni wana wa Shetani. And the weeds are the sons of the Satan. Na huyu mwovu alikuwa ametuelewa vizuri kwamba kuna ujumbe ambaye ni moto siku ya leo, akatusumbua hapa sana asubuhi. And he understood properly that we had a message. Ulikuwa na mwanamke mwenye alikuwa amevaa nguo nyeusi hapa. There was a certain lady who had blonde black clothing here. Alikuwa tayari kabisa kupambana nasi hapa. And she was ready to battle with us. Wakati ulikuwa unaomba na maombi haitoki hapa. When you were praying and prayers good. Alikuwa amesimama hapa. She stood beside this person. Kristo Yesu akaonekana hapa. And Jesus was somewhere here. Akatenda mema. And he did a miracle. Yadari sasa. Take care now. Sikia neno la ufalme wa Mungu. Listen to the word of the kingdom. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Na ametujaribu hata jana usiku alikuwa ametembea eneo hili. He challenged us even last night to run. Maana ako kwa kazi. Because he's also working. Tuwashindi katika jina la Yesu. Amen. We are more than conquerors in Jesus' name. Magugu ni wana wa yule mwovu. The weeds are the sons of the evil one. Yule adui aliye panda ni ibilisi. And the enemy who sow them is the devil. Mafuno ni mwisho wa dunia. And the harvest is the close of the heaven. Na wale wafunao ni malaika. And the rivers who are confused. Mumetusumbua sana. And the weeds have actually disturbed us. Lakini mumeiva sasa. And now you are ready to be harvested. Hallelujah. Amen. Ulimwengu umeiva. The whole world is ready for harvest. Ishara nyingine ni wale wana wa ibilisi. Thank God that those who are being harvested are the sons of the evil one.
Unanielewa vizuri? Yes. You understand me properly? Ndugu yangu mie? Do you understand it properly? Simalinga lale ngisikizwa mungu mache kwa gas. Mwanyika mungu maliota cho. We want the whole world to listen to this. Wana wa Mungu tumepotea. The sons of God, we are lost. Maana kila kitu kibaya kinapotokea. Because when anything takes place. Huwa tunasema huenda ikawa ni huenda ikawa hii huenda ikawa ni shetani. We normally think that everything is from the devil. Mavuno ni mwisho wa dunia. The harvest is the close of age. Na wenye watasanywa wa kwanza ni magugu. And the first harvest are the weeds. Na magugu mumetusumbua sana. And the weeds inatuonyesha kwa wanadamu ulimwengu kumeiva. That is a simple. Wakati wowote unapoona vijana wanakata hiyo hizo michoro zote zenye zinapaki hapa juu, ujue ni ishara ya kwamba ulimwengu kumeiva. When you see young men who have plaited their hair in such a manner. Dhambi kumeanza kuwa juu na imefika kiwango sasa yenye imeiva. Sin is at its peak and it is ready for harvest. Angalia. Look at it. Kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 14. In the book of Revelation chapter number 14. Ninataka uelewe vizuri kenye kinafanyika na yenye inaendelea kwa dunia. What is going on here in the world? Ili usiwe tu mtu wa kuomba tu maombi yenye uelewa. So that you don't pray without sensitivity. Na ninajua kuna wenye watasanywa hata mahali hapa. And even others are going to be harvested. Maana njia zako haikufurahisha Mungu. Because your ways are not in line. Kwa kufanya fanya na kufanya vituko vyako. Verses number 6. So another angel fly in mid heaven. Mwenye injili ya milele. With an eternal gospel. Awahubiri hao wakao juu ya nchi. To proclaim to those who dwell on the earth. Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. To every nation, the tribe, the tongue and the people. Ya kwanza ishara ikaonekana ama Yohana akaona. And John in the island of Malaika akihubiri injili. And the angel flying on the mid heaven. Ya kila mji na lugha na jamaa. In every language. Wote wapate kusikia injili ya Kristo Yesu. So that they could hear the message of Christ Jesus. Huo wakati tumefikia. This is the time. Akasema kwa sauti kuu. And he said in a loud voice. Mjeni Bwana, mjeni Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Fear God and give him glory for the hour of his judgment has come. Mcha Mungu. Fear God. Enenda kwa njia zake. Walk in his ways. Okoka kwa wokovu wa kweli. Have a true salvation. Maana wakati wa hukumu lake limefika. Because the time of judgment is nigh. Mstari wa 8. First number 8. Mstari wa 7. Mstari wa 7. First 7 the last bit. Tushuhudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi samaki. And worship him who made heaven and earth, the sea and the foundation. Ni kwa sababu gani roho akaanza kunenea watu wa muogope Mungu aliyeumba mbingu na dunia na bahari? Why is God telling the people to fear God? Maana kuna miungu mengine yenye ameanza kuingia kwenye dunia. Because there are other gods who are in. Kuna moja fulani yenye imefunguka watu waabudu miungu mengine. There is a certain opportunity that people have got to worship other gods. Kuna mpangilio mengine ya kufanya na ya kuabudu kitu kingine. There are other strategies for that makes people to worship other gods. Na utashuhudia. And you are going to just testify. Mjeni Bwana Mungu aliyeumba mbingu na nchi yeye peke yake.
Worshiping who made heaven and heart, the sea and the ocean. Ukiangalia popote penye unamuombea ama popote penye unamuabudu Mungu, angalia vizuri. Wherever you are worshiping God, you need to be keen. Ili usije ukamwabudu miungu mwingine. Lest you worship other gods. Ili usije ukamwabudu shetani. Lest you worship the devil himself. Maana tayari umepisha hodi. Because we are church there. Kwa makanisa wa ulimwengu mzima. In all churches all over the world. Mstari wa nane. Verse 9. Kisha mwingine yule ni malaika wa ujumbe. That was the angel with a message to the church. Kuna malaika mwingine sasa akaanza kuingia. There is the third angel here. Kisha mwingine malaika ya pili wa pili akafuata akisema, umeanguka Babeli, mti ule ulio mkubwa, maana ndio uliwaonyesha uliwanywesha mataifa yote mfinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. In verse 8, another angel, a second fallen, saying, fallen is Babylon the Great, she who made all nations drink the wine of her impurity. Hapa kuna malaika mwenye alipasha ujumbe kwa mti fulani yenye imeandikwa hapa ni Babeli, yenye sitataja sasa kwa sababu singependa nikiweke adhari. There is an angel here who had a message to a certain country that I'm not going to mention the name. In the Bible it is referred to as Babylon. Lakini kuna ukora fulani yenye ikatoka kwenye, yenye imetoka tayari kwenye hiyo mji na utaharibu karibu ulimwengu mzima kwa usherati wake. There are lies from that particular country which will destroy the whole world with riches. Lakini hapa Biblia imetuambia ghadhabu yake imewekwa tayari na kumeangamiza hiyo ulimwengu hata tunapoongea saa hii wako palimba. The Bible says its anchor has already been weighed. Ninajua yale maneno yenye ninasema, kama una akili unaelewa na unaelewa ni wapi. If you are able to reason, you can know where I'm talking about. Maana unaona kwenye mtandao na watu wengi sana wanaangamia. Because in the internet you are able to understand that people are being destroyed. Na mwingine mstari wa 9, na mwingine malaika wa 3, and another angel, a third one, akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mfinyo ya ghadhabu ya Mungu aliyotengenezewa. In verse 9 and 10 the Bible says, and another angel, a third, followed him, saying with a loud voice, if anyone worship the beast and its image and receives a mark on his forehead or on his hand, he also shall drink the wine of God's wrath. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kama unanisikia nyosha mkono wako. If you are getting me, can you raise up your hands? Tazama. Listen. Kwenye ulimwengu, in the world that we are living, kuna watu wenye watanywea kwenye kile kikombe cha Babeli. There are people who are going to take out of the Babeli. Kwa sababu walisikia, because they are, na kuabudu and worship. Na wengine watasipokea chapa kwenye paji la uso wao. And others will receive a mark on their forehead. Na watanywea kwenye kile kikombe cha ghadhabu isiyo changanywa ya Mungu. And they shall drink the wine of God shall pour. Maana hasira ama ghadhabu ya Mungu tayari umeshuka kwenye ulimwengu. Because God's anchor is already here on earth. Wewe ni kushuhudia tu. Yours is to just testify. Ukiwa mtu wa Mungu, as a man of God, utaanza kushuhudia. You will testify.
katika kikombe cha hasira yake naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. And he shall be tormented with fire and sulfur in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. That is verse 10. Hawa ni kina nani watateswa? Who are these who are going to serve? Wangapi wanajua tayari moto umeshuka? How many moto wa Roho Mtakatifu moto? How many of you have known that the fire ya Mungu related to the anger of God is? Hauna habari? You don't have any message? Ghadhabu ya Bwana sasa umemwagwa. The anger of God has been poured. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Watateseka mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. They shall be tormented in the presence of the holy angels and the presence of the Lamb. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele. And the smoke of their torment goes up forever and ever. Wala hawana raha mchana wala usiku. They have no rest day or night. Hawa wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake na kila aipokeaye chapa ya jina lake. These worshippers of the beast and its image and whoever received the mark of the beast. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Here is a goal for the endurance of the saints, those who keep the commandments of God and the faith of Jesus. Umeitiwa kufanya nini? You have been called to do what? To endure. Bwana asifiwe. Kufanya nini? Kuvumilia. To endure. Kusimama na kuvumilia. You have been called for endurance. Na kushika imani ya Kristo Yesu. And to have faith in Christ Jesus. 13. First number 13. Hapa sasa ndio kuna maneno. Here there is a heavy message. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema andika. And I heard a voice from heaven saying write this. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Blessed are the dead who die in the Lord henceforth. Heri wafao katika Bwana wakati kama huu. Blessed are the dead who die in the Lord henceforth. Kwa kuwa matendo yao yatafuatana na. That they may rest from their labors, for their deeds shall follow them. Bwana asifiwe. Amen. Aleluya. Amen. Matendo yao yatafuata. Their deeds shall follow them. Bwana asifiwe. Amen. Nikasikia sauti kutoka. Kisha nikaona na tazama. Then I look and lo. Wingu jeupe na juu ya wingu hilo ameketi moja mfano wa mwanadamu. A white cloud and seated on the cloud one like a son of God. Hapa sasa ndio nilikuwa ninakwambia. Here is where I was talking about. Huko nyuma nilikuwa ninasoma. I was just reading the others. Kwa sababu niliona kutoka pale penye tumeanzia. Because that is where we actually started. Hapa sasa niko penye nilikwambia. This is where I told you. Nikaona wingu cheupe. And I saw a white cloud. Na juu ya wingu hilo ameketi moja mfano ya mwanadamu. And seated on the cloud one like a son. Mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake. With a golden crown on his head. Na katika mkono wake mundu mkali. And a sharp sickle in his hand. Hallelujah. Amen. Mkono wake ukaonekana ana mundu mkali sana. On his hand he had a sharp sickle. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akamlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukafune. And
another angel came out of the temple calling with a loud voice to him who sat on the cloud. Put in your sequel. Kwa kuwa saa ya kufuna umekuja, kwa kuwa mafuno ya nchi yamekoma. And reap, for the hour to reap has come, for the harvest of the earth is fully ripe. Malaika akatafuta kibali kwa Yesu Kristo kwamba dunia imeiva. The angel sought permission from Christ Jesus that we are already ready for. Kristo Yesu ameketi na mundu wake mkali sana mkononi. And Jesus had each sharp angel akingojea, waiting kufuna dunia, to harvest from the heart. Neno ikazidi kutuambia. And then what continues to say the Bible? Na yeye aliyeketi juu ya wingu akatupa mundu wake juu ya mji, mji ikafunwa. Verse 16. So he who sat upon the cloud swung his sickle on the earth, and the earth was ripped. Kwa njia gani? How? Hawa wa dunia wenye walifunwa ni kina nani? Who are these who have been harvested? Likifunza kwanza ni magugu. We learn that they are wings. Hii ni malaika wa kwanza yenye nilikuambia ilishuka kabla ya mwingine kuingia. This is the first angel that I told you that I saw. He moved on the ground. Akaanza kufuna dunia. And he began to harvest. Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. And another angel came out of the temple in heaven, and he too had a sharp sickle. Huyu ni malaika wa pili. This is the second angel. Na malaika mwingine akatoka katika lile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vijana vya mzabibu wa nchi. Then another angel came out from the altar, the angel who had power over fire, and he called with a loud voice. He called with a loud voice to him who had the sharp sickle. Put your sickle and gather the cluster of the fine of the earth, for its grapes are ripe. Hallelujah. Amen. Malaika akamwambia yule mwingine, tia mundu wako kwenye dunia. The angel came out from the altar. Maana yameiva. And he told him to sharpen the sickle. Tanya mizabibu yote ya dunia. So that we gather the fire of the heart. Wakati wao umekwisha. For its grapes are ripe. Or its time is over. Malaika yule akatupa mundu wake hata mji, akauchuma mzabibu wa mji, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. So the angel swung his sickle on the earth and gathered the vintage of the earth and threw it into the great wine press of the wrath of God. Rudi kwenye kitabu cha Mathayo usikie. Back to the book of Matthew. Pale penye tulikuwa tumesoma. Where we read. Yesu Kristo kwenye ukurasa, kwenye mstari wa 36 akaambia wanafunzi. In verse 36 he's telling his disciples. Kwamba msingoe magugu. Don't start the wheat. Bali iacheni kwanza. But leave them first. Wakati ngano itakavyo iiva. When the wheat are ready for harvest. Magugu itasanywa kwanza. The wheat will be tied. Na kufungwa na kuweka kwenye moto. And placed or thrown to the fire. Hapa malaika akakusanya mizabibu ya dunia. The angel gathered the clusters of the fire. Na akaweka kwenye kile chumba cha ghadhabu ya Mungu. And threw it into the great wine press of the wrath of God. Mstari wa 20. Verse number 20. Sinikizo lile
likakanyagwa nje ya mti, damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi kama mwendo wa maeli 100 200. And the wine press was throttled outside the city, and the blood flowed from the wine press as I as a horse bridle for 1600. Mbona ikawa nje ya mti? Why outside the city? Huu mti ni mti gani? Which is this city? Mti ya wateule. The city ambaye ni Yerusalemu mpya. Which is the new Jerusalem. Lile mizabibu ya dunia, the fine from their heart, kulisanywa nje, were gathered outside, ya lile lango ya lile lango takatifu, outside the gate of na kule kukanyagwa kwa lile kadhabu ya Mungu, and they were throttled by the wrath na damu kukamwakika kule nje, and blood flowed outside, wala hapakuwa na kilio kwenye mji ya watakatifu, and there was no cry in the land of the holy one, huko nje ya korona. You are amen. Huko nje. You are out, you are outside where corona is. Na kuna wale wenye wataziagwa na hiyo ugonjwa nje. And those who are outside ya watu wa Mungu. And those who are outside the people of God are going to be crushed. Wenye watateseka ni wale walio nje. Those who will suffer are bali wale walio ndani watanufaika na afya njema na baraka zinazotoka kwa Mungu wa. And amen. Those who have known the Lord, amen, they are going to benefit and they are going to be blessed. Ninataka nikuhakikishie, I want to confirm it to you. Nikiongea watu wengine kuna wenye wataona na watatazama na kusema unaitwa huyo pasta. Ajui corona ni nini? Others, out of their knowledge, they will say that person does not understand what it takes. Afuatilii mambo ya serikali na mambo mengine. He does not follow what the government is saying. Lakini ninataka nikufundishe vizuri. But I want to teach you this. Kwenye kitabu cha Kutoka, in the book of Revelation, Biblia inatuambia wenye walikuwa wanaangamia ni wa Misri. Those who suffered are the Egyptians. Lakini wana wa Israeli hakukuwa na maafa kwao hata siku moja. And among the Israelites no one even died. Lile mvua wa mawe hakukunyesha kwa upande hapa vijiji vya wana wa Israeli. The hailstones didn't rain among us. Lakini kulinyesha kwenye upande ya wa Misri. But it rained on where the Egyptians were living. Wale wafungua mimba ya wana wa Misri walikufa. The maiden among them. Bali wale wana wa Israeli hapakufa hata mmoja. And among the Israelites nobody died. Hallelujah. Amen. Unaelewa hizi picha yenye ninakupea vizuri? Are you getting the relationship between the two pictures? Wenye watasema ulimwengu kutakuwa na amani. Those who are saying peace in the world. Ole wenu. Woe to you. Maana bado mtashuhudia dhiki kubwa sana. Because you will witness a tremendous kutia dunia that will fall on the heart. Na mtashuhudia, and you will na kuelewa ni wakati wa mavuno. And understand that it is the harvest time. Milipuko itasikika. Amen. Kino kegote ka tiolet nebobo misye ketera kete. Mete nago nango boy ninege. Milibuko kaga itasikika achana na ile ya chusi. Bitu lugoise chena memwai. A lot of battle and wars. Mama yenye ninakuambia utaona mfua. And the sign will be the heavy rains. Na mtaona watu wengi sana wenye watasumbuliwa na mafuriko. And many people will be disturbed by the heavy rain. Hata kwa vijiji vyenu mtashuhudia. And even in our villages you are going to witness. Mtashuhudia mfua mkubwa. A heavy rain. Yenye itaangamiza
watu tofauti tofauti na vitu vya. That will cause damage to many people and their produce. Epo na tuzima. Let us stand.